Philippians chapter 4 verse 19, it says, "And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus." Amen. Nairobi. Nilifahamiwa na wakora mwaka wa 2017 nikiwa pale kazini hapa Pipeline. So wakati nilitoka kwa nyumba saa 12 hivi, saa 12:30 nikienda kufungua duka, kuna mtu alikuja akachifanya kama customer. After hiyo nikaona watu wengine watatu wakaingia. So wakaniitisha pesa, leta zile pesa uko nazo zote. So hata kitambo niangalia hivi ni nani, already nilikuwa nishashikwa nimewekwa chini, and then wakachukua pesa kwa draw. After kuchukua pesa za mimi nikajua tu hizo ni pesa ndio zimeenda. So baada ya muda kidogo mmoja akasema harakisheni kumalizia huyu mtu. So nilipika risasi 2, ambapo moja nilipikwa na huku nyuma, maana yake nilikuwa nimeinamishwa chini, nilipikwa na huku kwa mkongo. Alafu ingine nikapikwa kwa mkono. Lakini bahati nzuri ile ya mkono ilinirarua tu na ikaanguka ndani ya duka. So hii risasi ya mkongo ikakuja ikanikata spinal cord, ikakuja ikakwama huko. So kuanzia hapo nikapelekwa kwa hospitali kuu ya Kenyatta. Nimekuwa kwa hospitali kwa miaka 2. Bili ilikuwa tunataiwa 4 million na hatukuwa na mbele wala nyuma. Na madaktari wamesema hiyo hali yako kulingana na vile umeumia, kubali tu situation, maana yake hautafanywa hip replacement sababu hautapona sababu umeparalyze mwili. So wakani advise tu niende kwa nyumba, nikaenda kulala kwa nyumba. Sasa hizi ni miaka 2 inaelekea na nusu kama siwezi kukaa chini, kama siwezi kupenduka. Lakini tangu niumie maisha ilichange kabisa, na mtu angenisaidia tu wa karibu alikuwa ni mke wangu, ambapo vile nilikuja kwa nyumba mke alinisaidia tu vizuri, alinipokea vizuri na mikono yake miwili kama mume wake, na akawa ananisaidia. Lakini amenisaidia na akafika tu mahali akasema mimi nimechoka. Sasa mimi nikafia tu maybe kama amechoka labda saa kichoka, mtu kichoka unaweza pumzika, lakini mimi sikujua kwamba mawazo ya kupumzika kuniacha. Lakini akafika mahali akapepa kila kitu yake kwa nyumba, akaniacha na watoto. So katika harakati ya kuniacha na watoto, tukakuwa na watoto hapa sisi peke yetu. Watoto wanaamka asubuhi wanaenda shule. Challenge ikakuwa ni kubwa, maana yake watoto ni wadogo, hawezi kujipikia, hawezi kujifulia nguo. Philippians chapter 4 verse 19, it says, "And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus." Amen. Mimi ilifika mahali nikaona situation yangu, mimi sina mtu mwingine wa kumulilia. Mimi ilibidi tu akili ilikuja tu, kitu ilikuja kwa akili yangu, ilifikiria tu mama yangu mahali penye yako. Maana yake mama yangu kama alinilea nikiwa mdogo wa miezi hizo, kuanzia siku 1, miezi 2, hizo miaka zote, yeye tu niliona sasa yeye ndiye anaweza kuja kunisaidia, hata kama ni kunitoa choo, hata kama ni kuniosha, niliona tu yeye ndiye atanisaidia. Sasa inategemea tu Mungu, kwa maana hata bila maombi huyu mtoto angaenda kitambo, hata yeye hata anifanye paka nikaokoka. Natambua Mungu, kumbe Mungu ako. Sikujua ropa atakuwa namna hii. Wakati tumeenda na Nairobi ni hospital Nyata, nilikuwa nalia tu machozi. Lakini saa hii niko na neema, yani naona tu furaha. Mamangu kusema ukweli, ninapomuona hata kama miaka zimeenda, ninapomuona ninaona ni mtu wa maana sana kwa maisha yangu. Ya maana yake sasa kama si yeye ningekuwa hata sasa nimeozea kwa hii nyumba. Lakini kukua hapo yeye vile ananisaidia, amekuwa baraka sana ndani ya maisha yangu. Ya so ninampenda na amekuwa maana. Nataka kumwambia Mungu amsaidie,
amupe nguvu atoke kwa kitanda afanye shughuli yake. Kwa maana kwa baraka kwa wazazi, hata kwa watu wote, si peke yangu. Hata kila mtu anapenda kila mtu, hata akiona mtu kwa akiwezi anamsaidianga. Nasema tu Mungu amulinde, amrudishie miaka yake na riziki yake yenye anakusaidianga kama wazazi. Jesus loves me, yes I know, for the Bible tells me so. Little who want to heal me, oh, they are weak but heal me so. Yes, Jesus loves me, yes I know, yes Jesus. Unajua nilipokuwa hospitali kwa hizo miaka 2 hizo, wakati ndio ningekufa, lakini ilipiti nikuje nifanyiwe counseling, ambapo niliambiwa kwamba kitu huwa inaua mtu ni stress, huwa inaua mtu kuliko ile ugonjwa iko nayo. So katika hii hali nilikuwa najiuliza maswali, manake unajua nilikuwa mtu wa bidii, nilikuwa na lengo ndani ya maisha yangu, and then sasa maisha yangu ikakuja ikakatwa. So kitu ilinisaidia ambapo inanipatia ujasiri mpaka saizi na nguvu, kitu ya kwanza ni kumwamini Mungu ya kwamba anaweza. Alafu kitu ingine ni kujikubali. Ukisha kujikubali hali yenye ukomo, hautaona ugumu wote. Maana hata mimi hapa ninaweza kuwa stroke nje, sijui huku nje kunakaa aje, sijaiona juu hata ina test aje. Lakini mtu anaweza kuja, ule mtu anatembea, ako na mikono zake 2, ako na miguu zake 2, unakuta na encourage, anatoka hapa kama amebarikiwa. Niko na imani siku moja nitaamka. Na ninaomba Mungu at least nikiamka, nikipata mapato tena, bado maisha nitatafuta biashara, niona tatafuta biashara gani mzuri, hata kama nitakuwa na ulemavu, lakini nitafuta biashara gani nzuri yenye tunaweza fanya, at least nione vile tunaweza saidiana na watoto kulea. Wale wa Kenya wananitazama kwa saa hii, manake mimi siwezi kutoka hapa niende kujitafutia, na siwezi kutoka hapa niende nikafanya, siwezi kutoka hapa nikaenda nikafanya kazi, manake jinsi ni vile niko utu hapa, ni hivyo niko hapa. Hata kama ni maji ya kunywa ninapata hapa, kama ni madawa za kumeza zote ninaekewa hapa. Alafu pia maisha huku Nairobi imekuwa shida, manake pia nyumba ni lazima tulipe. So ningependa tu kama tunaweza pata at least mfadhili mwenye anaweza simama na sisi kutusaidia upande wa kutushughulikia na mahitaji ya nyumba na kutulipia nyumba, at least inaweza hata nisaidia hata niweze kupona haraka. Manake unajua kwa njia nyingine nitakuwa nimeondolewa stress za kulipa rent, manake ikifika mwisho wa mwezi ninaanza kuumwa na kichwa, nitalipa pesa namna gani na pesa nyingi zitatoka wapi? Saa hizi tuko na miezi 2 hatujalipa nyumba. Yeah. Okay.